Mheshimiwa Gladwell ambaye ni women rep wa Baringo. Your Excellency the Governor, First Lady wake ambaye ametoka, Deputy Governor wetu, Senator Gideon Moi, ambaye ni chairman wa chama chetu cha KANU, ilichotawala na kitakachotawala. Waheshimiwa wenzangu ambao tumeandamana nao, wale wa bunge kuu na bunge la kaunti. Mimi vile mumeambiwa jina langu ni Gladwell Cherio Tungo, mama mwakilisha wanawake kule kaunti ya Baringo, na nilichaguliwa na chama cha KANU. Natingiza mpaka asubuhi. Simunajua sisi wa mama tukiambiwa tingiza tuatingiza wapi? Na wanaume nyi watingiza wapi? Lakini chama cha KANU tunatingiza hicho, eh? Wamama hai. Wamama hai. Wazee hai. Hapana, mumefurahia nini nyinyi? Unajua ni wakati ndio hatukupata, ndio tukikutana na wamama hapa tungetingiza kweli kweli. Wamama hapa naita Taveta muko wa rembo kweli kweli. Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Kama mama mwenzenu anaona urembo wenu, sijui wanaume wako hapa. Mimi naomba Mungu wanaume wa Upper Rift Valley wasikuja hapa, watarudi. Eh? Hapa kuna mwanamke aolewi kweli? Nyinyi wote mtaolewa mko wa rembo. Eh? Basi mimi langu ni kusema pongezi ya kina mama. Kupitia mama First Lady, asante kwa kusanya wa mama hawa. Kazi ya kuongoza binadamu si kazi rahisi. Ni kazi ya kujitolea. Hata wale wa mama ambao ni machea lady ya vikundi mbalimbali, ni kazi ya kujitolea. Kwa sababu nyinyi wa mama mnajua sisi kazi yetu si rahisi. Na lazima wewe ukiwa chair ya ladies mpaka tukuchunguze sana. Ukinunua dera mpya tuafikiria ni pesa zetu umenunua nazo. Ama sivyo? Kwa hivyo wewe ukiwa chair, kaa ngumu kama kangumu. Ili kikundi kinawiri, sio? Nakwambia mimi nimefika hapa bwana chair wetu wa chama cha KANU, Senator Gideon. Nimefika nikaangalia kina mama hawa nikasema aisuru. Kwa sababu wangetuimbia tusikie raha kweli kweli tukapeleke kwetu nyumbani. Unajua wakianza kitara balafu wafanye hivi bidole. Aki tumemiss. Senator Gideon Moi na Sambocha. Tupange ingine tukuja asubuhi. Na siku hiyo si mchango ni kujienjoy. Na kupiga debe BBI. Sivyo? Pongezi kwanza kwa Taita Taveta mulipitisha BBI kwa kule assembly. Na ninajua huku nyumbani kiwanjani kwa public pia mutapitisha. Manake nyinyi nimeona umoja wenu ni wa maana sana. Huyu Samboja aliwapa nini? Munampenda kweli kweli. Ukiwa kiongozi unayempendwa vile Samboja anapendwa, hata kitanda ukishiki mwili jamani. Eh? Sisi nyinyi munasikia Rift Valley, bonde la ufa, mkafikiri kila kitu ni wheelbarrow. Hata ingine iko hii ingine tunapitia V8 na helicopter na machopa. Si lazima tuende na wheelbarrow sisi wote. Sisi ukipewa wheelbarrow hapa, upewe gari lenye ilio la V8 kama ya gavana, utapanda gani? Mutapanda gani? Nani hataki kitu nzuri? Unajua
Hata wimbo unaosema ati afadhali nicheke kwenye baisikeli kuliko kulilia kwenye gari kubwa. Sisi wanawake afadhali tulie kwenye gari kubwa. Kwa sababu sisi kwa sababu sisi atuli sura hatuna haja na sura ya mwanaume sisi. Tuko na haja na mfuko wake. Kwani dunia hii kuna mwanaume ako na sura? Wanaume sisi ni kuambiwa mistari tunayapata. Kwa hivyo sisi tutafuata mrengo ambao unao. Ama ni haja ya kina mama? Kama unazo tutakufuata. Kwa sababu mkono mtupu haula. Akina mama tualamba mkono mtupu sisi. Alafu. So, upande huu ambao naona kabisa yako na mafuta, mimi niko hapo. Ukiniona nikimfuata huyu kijana wa Moi najua kenye nafanya. Kwa hivyo nyinyi akina mama, nataka mama mmoja ambaye atawashikilia hapa, ataita Taveta, niwashike mkono, tupange yule mstari mpaka kwa Moi huyu. Kwa sababu simba atasaa simba. Hata kama ni kike ni simba jike. Kwa hivyo mtoto wa simba ni simba. Alafu huyu kijana wa Moi ni mpole. Hana maneno. Sisi akina mama aswa tuwapenda wanaume aina hiyo. Utamtusi aisi kukutusi yeye. Akiomba kura anaomba kwa unyenyekevu. Mambo mengi yeye hana. Ebu mnieleze watu atataita Taveta. Kwenye runinga mumeisikia kijana wa Moi akitukana mtu? Mumeisikia akijibu mtu? Lakini vitu anazo. Na mkitaka kujua anazo, ngojeni chenye atafanya sasa hivi. Wamama wa Taveta, taita Taveta. Mimi yangu ni mengi, napenda kuongea mengi, lakini napenda wimbo asua, ningepewa kamoja ungeona mambo hapa. Asante sana kina mama wewe. Basi nawaombea dua. Mubaki salama salimini. Hadi tukapokutana tena nikimwombea kijana wa Moi kura. Mubaki salama. Pigeni mama makofi jamani. Patieni makofi yake mama. Basi. Aya, asanteni sana.